Ukiingia kwenye channel ya Mr. Kileleni, nani ya kwanza kabisa, video ya kwanza kabisa ni cryptocurrency, inaonyesha jinsi ya kuwekeza kwenye crypto investing 101 for beginners. Hii ni video ya dakika 34 bure kabisa. Ujifunze, uingie, uangalie jinsi gani ninavyoelezea kuhusiana na crypto. Baada ya hapo, kama utahitaji masomo mengine zaidi, sawa, utakuja, utalipia kozi ambayo ni bei rahisi kabisa kuliko sehemu zingine zozote zile. Utajifunza. Ukiwa na swali lolote uliza. Hapa ni sehemu ya kucreate wealth. Cryptocurrency imewafanya watu wengi kabisa duniani kuwa mabilionea. Wewe kama unaogopa kuwekeza kwenye crypto, haina shida, njoo nikufundishe uwekezaji mwingine. Lakini uwekezaji wa kwanza kabisa huwa nashauri watu wawekeze kwenye nini? Kwenye UTT. Kuna kozi nyingine hii hapa ya bure, nimeelezea kuhusiana na UTT-AMIS. Hii hapa ya bure kabisa for free. Ina dakika 45. Ukihitaji kujifunza zaidi jinsi gani ya kuwekeza na zaidi, utakuja ulipie hiyo kozi kwa bei ambayo nitakutajia. Ukiwa willing utajifunza. Kama haupo willing, that's okay. Ukishaipata hii tu una uwezo wewe mwenyewe kwenda kufungua account na kufanya vitu vingine. Ipo hivyo. Sasa nyinyi wengine ambao hamtaki kujifunza hivi vitu, ambao mnaenda kwenye platform, guys, kitu kikubwa ambacho mimi huwa nawaambia watu wengi ni kwamba sio kwamba platform haziingizi hela. Yes, zinaingiza hela nyingi, tuna watu wanapata hela nyingi sana. Toka kipindi cha idea debate watu walipiga hela nyingi kweli kweli kuliko hata watu ambao wapo labda kwenye platform ya kitapeli ya Karibu au na Scatec iliyoanguka. Lakini still hauwezi jua itaanguka lini. Wengi ambao utakaoingia mwanzoni watafaidi. Wale wengi ambao wanaokuja mwishoni na huwezi jua hii mwisho lini, wao wanakula za uso. Ipo hivyo yani. Ipo hivyo yani. Kwa hiyo kama nyinyi bado mnaona kama mimi ninachoongea ni uongo, haina shida. Scatec tayari wameshakula, ushawapiga watu za uso. Tunawasubiria Kalinda. Kalinda nao sidhani itakaa. 4-5. That's crazy mzee. Huwezi kumaintain hiyo hata waje watu wangapi, lazima tu watarag watu. Karibuni jamani mjifunze cryptocurrency. Karibuni jamani mjifunze uwekezaji. Msipende tamaa ya kupata hela ya muda mfupi. Yes, wengi wachache watapata, lakini wengi watalia. Ipo hivyo. Wengi watalia. Wale ambao wameingia mapema watapiga hela, yes. Wale ambao nini watapiga hela, lakini wengi ambao watakuja mwishoni watalia tu. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kuokoa nyinyi wengi ambao mnaingia, ambao hamjui hizo platforms zimeanzishwa lini, mtakuja kulia. Usiseme sijui kampuni imesajiliwa, sijui kampuni sijui. Guys, I don't know what to say. Okay. Watu wa Kalinda poleni sana, wote mnahitaji jifunzeni. Kuna cryptocurrency kozi ya bure hapo, kuna uwekezaji wa UTT. Wewe mwenyewe anzia ipi, njoo uje kujifunza, uepukane na matapeli.